فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. دعوة إسلام وبنزي ومتوم محمد صلى الله عليه وسلم لنكوسيني فموجة نكويوسي نفسيانغو كمت الله جل في علاه. نتفهم يا كوانبا إكيو مونادام هكوا تياري كفا فازي لو تامونغو basi hubadiliu ni kumcha mola wake, ni kumtii mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Allah jalla fi ulah. Ama mauduu khutbatina alyawma, unwanuha yaqul ahkamu talaqi wal idda. Ama anwani kamili ya khutba yetu ya leo inatuambia hukumu za talaka na ida. Ayuha almuslimun, fama huwa talaqu lughatan wa shar'an, nini maana ya talaka kilugha na kisheria? Ulamaa lugha wanasema at-talaqu lughatan at-takhliya. Talaka kilugha maana yake ni kujivua, kuachana na kitu. Hii ndiyo maana yake kilugha. Ama kisheria, halu qaidin nikahi, kufungua fundo la ndoa, kufungua ndoa. Hii ndiyo kisheria, ndugu Islam. Ama hukumuhu, hukumu ya talaka kisheria, hukumu yake, fahuwa mubahun maa alkaraha. Wanawachuoni wanatuambia talaka ni halali, na Uislamu umeruhusu talaka kutoka kwa sababu zilizokuwa maalum na zinazokubalika kidini. Lakini pamoja na uhalali wake hiyo talaka, lakini ni karaha. Dalili ya talaka kuwa halali bila ya tatizo lolote ni Allah subhanahu wa ta'ala kauli yake alipo mwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika suratu talaqi aya ya kwanza, ya ayyuhan nabiyyu, ewe nabi, ewe mtume Muhammad, idha tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna, mtakapowaacha wanawake basi muwaache wakiwa wasafi, msiwaache wakiwa katika siku zao. Tayari Qur'ani imezungumzia kuacha kupo na kuna kubalika. Ama aya nyingine, at-talaqu marratani fa imsakum bima'ruf au tasrihum biihsan. Talaka zinazoruhusiwa kumrejesha mke ni mbili, ya kwanza na ya pili. Ama dalilu lkarahati, ama talaka kuwa karaha, hadithi hii ndiyo wanawachuoni na alfuqahau wanaitumia kuonyesha kwamba talaka ni karaha. Hadithi aliyopokea alimamu Muslim katika mujalladi wa tano ukurasa 67, hadithi nambari 2167, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama kal inna iblisa yadau arshahu ala almai ثم يبعث سراياه فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة
يجيء أحدهم فيقول فعلت كذا وكذا، فيقول ما صنعت شيئا، قال ثم يجيء أحدهم فيقول ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته، قال فيدنيه منه ويقول نعم أنت. وممتومك كحديثه أنا تنبيا إبليس ametengeneza arshi yake katikati ya bahari, anatuma jeshi lake kila siku kutoka kuja kwa watu kwa ajili ya kuwashawishi kuogombanisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwadumbukiza katika maasi na madhambi mbalimbali. Atakuja mmoja wapo katika wanafunzi wake au watoto wake, baada ya kumaliza kazi yake hurudi katika arshi. Kuna riwaya inasema wanarudi baada ya swala ya Isha, anasema leo nimefanya kadha na kadha. Iblis anamwambia mtoto wake yule, wewe hujafanya kazi yoyote. Yule ambaye Iblis anampongeza na kumweka karibu na kumwambia wewe ndio wewe na wewe ndio hodari na wewe ndio unastahili kupewa zawadi, ni yule atakayesema ewe baba Iblis, leo nimepambana na mwanamume mpaka kampa mke wake talaka. Iblis anafurahia hilo. Lidhalika ulama wanatuambia فإذا كان فراق الرجل لامرأته محبوبا لإبليس فلا شك أنه مكروه عند رب العالمين. إكوا إبليس نفرحية كفنجيكا كواندوا زواتو كتوكا كوتلاكا بلا يشاكا الله سبحانه وتعالى هيلو هلي فرحي. أما حديثنا يسمى ندقوا إسلام أبغض الحلال إلى الله أو عند الله الطلاق، حديث ضعفه علماء الحديث. Halali yenye kuchukiza mbele ya Allah ni talaka. Hii ni hadithi inafahamika kwa watu wengi. Ulama ul hadithi, mabingwa wa hadithi, wanaitia dosari na wanasema hii hadithi sio sahihi, na wameiweka katika daraja ya mursal. Na hadithi mursal kama kala sahibu albaikunia, wa mursalun minhu sahabiyu sakat, wa kul gharibun marawa rawin fakat. Hadithi mursal ni hadithi ambayo katika wapokezi wake ametolewa sahaba, kama sahaba mwenyewe aliyeishi na mtume ndio mpokezi wa kwanza katika hadithi, katolewa katika hadithi hiyo. Hadithi kwa ni dhaifu, haina uhakika, na inakuwa katika daraja ya mursal. Kwa hiyo hadithi hii wako wanaosahihisha, lakini mabingwa wa hadithi wanasema si hadithi iliyokuwa sahihi. Idhan al-islamu يكره الطلاق ولكنه لم يحرمه. وإسلام أنشكية طلاقة لكن هوك حرمشة. فتعال معي الآن فيما رواه الإمام أحمد، حديث لبقي الإمام أحمد سكيليزا نا أبو داود نا الترمذي نا أمي صحيحش ألباني كتك صحيح الجامع وقراس الفنبيل يسابا نسيتا. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anawakemea wanawake kuwa na pupa na talaka, kudai talaka wa umezao mara kwa mara. Kidogo akikosa au kukosekana anamwambia nipe talaka yangu au nipe karatasi yangu. Bwana Mtume anasema katika hadithi hii, ayyuma mra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa min ghairi ba'sin fa haramun 'alayha ra'ihat al-jannah. Mwanamke yoyote atakayemtaka mume wake talaka bila ya ugomvi wa kisheria, bila ya sababu inayopelekea mume atoe talaka, zimbasi tu mambo ya kidunia, anadai ana miezi mitatu hajanunuliwa kitenge, anadai talaka kwa hilo, basi Uislamu unasema na Mtume anasema mwanamke yule kunusa harufu ya pepo ni haramu kwake. Bali sisi wanamume tumeambiwa tu wenye subira wanawake na tuishi nao kwa wema, na tujaribu kuepukana nao kwa namna moja au nyingine, ili talaka isiweze kutokea. Katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 1469, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Mume asimchukie mke wake au asimwache mke wake kwa sababu mke wake ana tabia fulani mbovu ambayo inamchukiza yule mume. Ikiwa kuna tabia moja tu inakuchukiza, angalia pengine kuna tabia 10 anazokufurahisha. Yote haya Mtume anakuambia
Fumbia macho yako baadhi ya kasoro za mke wako ili mradi nyumba endelee kujengeka isivunjike. Ndugu Islam, ama ukija katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 5176 na al-Imamu Muslim hadithi nambari 1468 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Huraira, Mtume anasema istausu bin nisa'i khaira, wapeni nasaha wake zenu mara kwa mara, wakiwakosea dawa si kuwapiga bali ni kuwapiga kwa ulimi kwa kuwapa maneno ya Allah na mtume wake. Wapeni wasia nzuri za khairi mara kwa mara wake zenu. Kwa nini? Fa innahunna khuliqna min dhil'in, hakika wanawake wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu, na hakika ubavu uliopinda kuliko zote ni ile ubavu uliokuwa juu kabisa, na ndio aliyoumbiwa mwanamke. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukisema ulinyoshe kwa nguvu utaivunja. Wa taraktahu lam yazil a'waja, na ukisema uiache itaendelea kupinda hivyo hivyo. Fastausu bin nisa'i khaira, bal anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ataba man yufsidu ar-rajul, man yufsidu bayna ar-rajuli wa imra'atihi. Mtume amefika sehemu anasema hayuko pamoja na mimi yoyote yule atakayevunja ndoa ya wana wa ndoa. Anayekwenda kwa mume anatia fitna juu ya mke, au anakwenda kwa mke anatia fitna juu ya mume, anawasha moto baina mke na mume mpaka wanaachana. Hadithi hii aliyopokea al-Imam Ahmad katika mujalladi wa pili katika musnad yake ukurasa 397 na al-Imam Abu Daud katika sahihi yake hadithi nambari 2175 hadithi Abu Huraira anasema bwana mtume, laisa minna man khabba imra'atan ala zawjiha, hayuko pamoja na mimi kabisa, asinijue na nisimjue mimi Muhammad, yoyote yule atakayefanya kazi ya kuvunja ndoa ya mume na mke. والقران الكريم في سوره النساء 19 النساء قران ينسمى ايشين na wake zenu kwa wema, tofauti na wanaume wa zama hizi hatuishi kwa wanawake zetu kwa wema, tunatumia mbali mbali zilizo chafu dhidi ya wake zetu. Qur'an nasema waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wake zenu kwa wema. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira, kama watakuchukuzeni basi wafanyeni subira, huenda mkachukia hilo jambo kumbe ndani yake kuna khairi nyingi kabisa. Huenda maumbile ya mke wako hayakuvutia sana, au uzuri wake, au kuna vitu vinakupelekea wewe kukerekwa na mke yule. Qur'an nasema jitahidi kuishi naye kwa wema. Huwezi kujua huyo unayomwona wewe sio misi, anaweza akakuletea kizazi kitakacho utangaza Uislamu. Ndugu Islam, niingie katika khutba moja kwa moja. At-talaq yanqasimu ila naw'aini, talaka inagawanyika sehemu mbili. Hapa wanamume hasa mliooa na msiooa, darasa hili. Talaka ziko aina mbili au inagawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza talaqun sunniyun, talaka ya kisunna. Wa talaqun bid'iyun, talaka ya kibid'a. Talaka ya kisunna ni ipi? Wana wachuoni wamesema huwa an yutalliqa ar-rajulu zawjatahu marratan wahida, ni kumwacha mke talaka moja. Kile kitendo imebidi umwache, basi ukamwacha talaka moja, tena fi tuhrin, akiwa msafi, lam yujami'aha fihi. Wangapi wanaacha wake zao hali ya kuwa mwanamke yumo ndani ya hedhi, yumo ndani ya siku zake? Si talaka ya kisunna, ni talaka ya kibid'a. Talaka ya kisunna unampa talaka moja, alafu unahakikisha ni msafi, alafu katika kipindi ambacho unamwacha usimuingilie. So unasema tarehe 20 nataka nimwache, kwenye 15 unasema namalizia za mwisho mwisho nikutana naye kimwili. Talaka ya kibid'a inaitwa hiyo. Njoo ndugu Muislamu,
katika suratu talaqi aya ya kwanza, ya ayuha nabiyu idha talaqtumu nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe nabii mtakapowaacha wake zenu hakikisheni mnawaacha wakiwa safi. Aya ya Qur'ani hii ambapo mimi na wewe tuko mbali na aya hii. Walaqad jaa fi sahihi al-Bukhari, angalia katika sahihi al-Bukhari hadithi nambari 5332, wa fi sahihi Muslim hadithi nambari 1491, anna ibn Umar radiyallahu anhuma talaqa zawjatahu wa hiya ha'id, mtoto wa Umar ibn al-Khattab Abdullah ibn Umar alimwacha mke wake akiwa katika siku zake, na siku zake lugha ambayo wote mtanielewa, nikitumia hivi wengine wanaweza wasinielewe. Fa saala Umar fi ahdi an-nabiy, tena katika zama za mtume. Fa saala Umar Rasulullah fi dhalika, Umar akamwendea mtume akamwambia, mwanangu kamwacha mke wake akiwa katika siku zake. Mtume akasema, murhu falturajiha, muamrishe mtoto wako ibn Abdullah haraka kabisa mrejeshe mke wake. Thumma liyumsikha, kisha aishi naye hata tathura, mpaka atoharike atoka katika hedhi ile aliyomwachia. Thumma tahidha, kisha apate tena hedhi nyingine. Thumma tathura, kisha atoharike tena kwa mara ya pili. Thumma inshaa amsaka ba'du au talaka qabla an yamassa, hapo sasa baada ya hatua hizo ndo afikirie sasa amwache au aishi naye kwa wema. Mtume akasema, fatilka al-iddatu allati amara Allah an tutallaqa laha an-nisa, hiyo ndio tahara ambayo Mungu ameizungumzia kuwaacha wanawake katika tahara zao. Amma at-talaqu al-bid'iyyu, amma talaka ki bid'a, huwa an yutalliqa ar-rajulu zawjatahu wa hiya ha'id, mume kumwacha mke wake akiwa na hedhi katika siku zake. Au fi tuhrin, amemwacha akiwa msafi, lakini jamaaha fihi, amemwingilia kabla ya kumwacha. Ni msafi akamwingilia ndipo anataka kumwacha. Usije ukasema kwamba nilipompa talaka alikuwa msafi. Qur'ani imesema msiwaache katika hedhi. Okay, hiyo moja umeepukana nayo, ya pili ya kukutana naye hutakiwi ikiwa una nia ya kumwacha. Ulama al-fiqh wote wanakubaliana kwamba talaka hiyo ni haramu, lakinahu yaqa'u, lakini inakubalika. Ukimwacha mke akiwa katika hedhi, talaka inahesabiwa ni talaka, lakini wewe utakuwa umepata dhambi kufanya hivyo na umeingia katika bid'a, uzushi ule kwa mkubwa. Ndugu Islam, elewa ya kwamba watu ambao talaka zao zinakubalika kwa mujibu wa ulama al-fiqh ni watu wa aina mbili. Ni mtu ambaye anaweza kupambanua baina ya mambo, anajua uzito wa talaka, hakuozeshwa akiwa mtoto mdogo bado ana kila kitoto, huyo ni wa kwanza. Wa pili al-mukhtar, yule ambaye ana uhuru yeye mwenyewe, haendeshewi maisha yake bali anaendesha yeye mwenyewe. Amma as-saghiru, amma talaka ya mtoto mdogo, wal-majnunu au talaka ya mwende wazimu, wal-mukrahu au yule aliyolazimishwa akashikiliwa silaha amwache mke wake, au alladhi aghlaqa alayhi ghadabuhu, au yule ambaye amekasirika kiasi ambacho hasira zimepanda akapandisha kila kitu katika mwili wake mpaka akili yake ikawa nusu nusu, au mlevi, talaka zao hazikubaliki kwa sheria ya dini. Ndugu Islam, nikulete kwa watu wawili, mwenye hasira na mlevi. Wanawachuoni wamegusana na kugongana sana kuhusu hao. Ibn al-Qayyim anasema haiwezekani mume akamwacha mke hali ya kuwa anacheka, kwa vyovyote mpaka amemwacha ameshakasirika. Sasa mkisema nyinyi wenzangu talaka ya mwenye hasira haikubaliki, basi hakuna mwanamke atakayeachwa katika ulimwengu huu. Ni maneno yenye kuingia katika akili, lakini ukweli uko hivi kama Ibn Uthaymeen alivyoelezea Fathu katika kitabu chake cha Fathu Dhil Jalali wal Ikrami fi Sharh Bulugh al Marami, kwamba hasira zikifika hatua kiasi ambacho mwanaume hajui anachokifanya, anaweza hata akamtukana mzazi wake, hasira imepanda, mishipa yote imesimama, kama ni pressure kushuka imeshuka, kama ya kupanda imepanda, basi wanasema hapo anahesabiwa ni nusu ya mwandazimu na talaka yake haikubaliki. Ama mlevi, wanawachuoni wakaikhtilafiana juu ya mlevi. Wako wanaosema talaka yake haikubaliki,
Kwa mujibu hadithi ya mtume rufi alqalamu an thalathin. Kalamu hayandiki madhambi juu ya watu watatu. Mtoto mdogo mpaka apate kuota, bimana mpaka atakapobaligh, na mwenda wazimu mpaka akili mrudie, na mlevi wakati ule ni mwenda wazimu. Lakini wengine wakasema haiwezekani, kilichopelekea yeye kuwa mwende wazimu ni yeye mwenyewe amedumbukia ndani ya haramu na kunywa ulevi ambao Allah ameukataza. Lakini Ibn Uthaymeen kama bahari mkubwa katika fiqi anasema vyovyote kafukua, pombe ni haramu na ina adhabu yake. Kama atakunywa akili yake haimo, haipo, kila atakachokifanya haisabiwi, talaka ya mlevi haikubaliki. Labda aseme kwamba ninakwenda kunywa. Kwa vijana Dar es Salaam wanasema kwa kuondoa noma ya uso ili nimwache kabla ya kunywa, alidhamiria kufanya hivyo ili aondoe noma ya uso, basi talaka ile inakubalika. Na wako watu kama hawa za maizi, anakwambia ninakwenda kumlewea, anakwenda kukulewea ili aondoe aibu, aje kutukane, anapata dhambi kama kawaida na talaka yake inakubalika kama kawaida. Ndugu Islam, lazima tufahamu ya kwamba la mizaha fi talaki, talaka kuonyesha ni jambo zito kabisa, hakuna mzaha katika talaka. Njoo katika hadithi walioipokea wanawachuoni wa as-sunan katika vitabu vyao vyote sita, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i. Tazama katika vitabu vyote hivi vya ahlu sunan, hadithi sahihi iliyokuja mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun jidduhunna jiddu, mambo matatu matani yake ni kweli. Hebu sikiliza vizuri, mambo matatu matani yake ni kweli kabisa. Akataja akasema wahazluhunna, ukweli wake ni kweli na matani yake ni kweli. Wahazluhunna jiddu, akataja kwanza an-nikah, akataja pili at-talaq, akataja tatu ar-raj'a. Yani baba akisema mbele ya watu, wallahi kweni mashahidi, hata kwa matani, fulani nimemwozesha binti yangu, tayari akamchukue, aache msahafu tu hapa kama mahari, tayari mke ni wa kwake. Hakuna utani katika ndoa. Na mke au mume akamwambia mke nimekuacha kimatani tu, basi talaka ile inakubalika. Hakuna matani katika talaka. Na kurejea, mume amemwacha mke kisha akampiga simu asemaye nimeshakurejea, hata kwa matani tayari ameshamrejea. Ndugu Islam, sina budi sasa ya kuwaweka wazi hukumu ya talaka katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa talaka inahesabika vipi. روى الإمام مسلم في صحيحه برقم 472. الإمام مسلم قد كصحيحياك يما بوكي حديثي نمباري 172 عن ابن عباس، حديثي عبد الله بن عباس. هابا نوم بأتيجي مسلم في زوري. أنا سمع عبد الله بن عباس كان الطلاق في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة. فقال عمر رضي الله عنه إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه إناه فلو أمضيناه عليهم فأمضاه عليهم. عبد الله بن عباس ناسم قد كزام زمتم محمد صلى الله عليه وسلم talaka tatu dabo zinazotolewa, tatu dabo katika zama za mtume. Mtume alikuwa na hisabu kuwa ni moja, nielewe vizuri. Mume kamwacha mke katika zama za mtume talaka tatu, habari zikamfikia mtume, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavunja, anasema si tatu kweli, kutoa tatu dabo wakati mmoja hairuhusiwi na haikubaliki kama ni tatu bali ni moja, katika zama za mtume Muhammad, mwalimu wa walimu. Katika zama za ukhalifa wa Abu Bakar mambo yakawa yanaenda hivyo hivyo. Katika ukhalifa wa Umar ibn Khattab, miaka miwili ya mwanzo katika ukhalifa wa Umar, mambo yalikuwa yanaenda hivyo hivyo. Baada ya Umar kuona wanaume wanachezea talaka, wanajua tatu si sawa na moja tu, anapiga tatu zako, tatu za babako, tatu za bibi yako, Umar akaona sasa ishakuwa maskhara katika talaka. Akaona kwamba kama Amirul Mu'minin naweka sheria sasa, atakayetoa talaka tatu, tatu kweli na mke si wa kwake. Na jambo hili Umar amelifanya kama khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na hakuna aliyompingia katika masahaba.
na sahaba akifanya jambo wakati masahaba wenzie wapo na hakuna aliyompingia, inakuwa fi'lu as-sahabi au qawlu as-sahabi hujja, moja kwa moja inakubalika. Lakini sasa mimi binafsi niko pamoja na wana wachuoni wanaosema mume akimpa talaka tatu dabu mke wake hazihesabiwi kuwa tatu, bali inakuwa ni moja. Kwa sababu hayo yalifanyika katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika zama za Abu Bakar. Chompelekea Umar ni kuona kwamba watu wanachezea sana talaka. Hivyo basi mwanao akikufuata akakuletea karatasi ya talaka tatu dabu, basi ni talaka moja. Labda mume yule asimrejee kabla ya eda kuisha. Kama ataamua kumchukua kabla ya eda kuisha, mke ni wa kwake. Ndugu Waislamu, wa hunaka talaqu yusamma at-talaqu al-mu'allaq. Kuna talaka inaitwa talaka iliyotunduka, iliyotundikwa. Hii talaka ni mume kumwambia mke, ukienda katika nyumba ya mtu fulani, ukikanyaga nyumba ile tulishakuacha. Kwanza wanawachuoni wengi wanawakemea wanamume kufungamanisha talaka za wake zao na masharti fulani. Kwamba ukimsalimia fulani nimekuacha. Wako wanasema kwamba ikiwa jambo lenyewe limo ndani ya uwezo wake, akikwambia ukiswali nimekuacha, haikubaliki hapa, ibada ya Mungu ni zaidi. Lakini mambo haya ambayo yapo ndani ya madaraka yake, huruhusiwi kutoka bila ruhusa yake. Akasema ukitoka nimekuacha na mke akatoka kweli, basi wanawachuoni wanasema talaka ile inakubalika na mke atakuwa mwenye kuachika. Labda mume aulizwe vizuri, uliposema vile ulisema min babi at-talaqi au min babi at-tahdid? Hivi ulipomwambia mke wako ukienda nyumba ya jirani nimekuacha, ulikuwa unakusudia kwa dhati kabisa ndani ya nafsi yako akienda kweli umemwacha, au ulikuwa unamtishia? Vijana wa Dar es Salaam wanasema, au ulikuwa unamchimbia mikwala? Akisema bana, Mungu anajua ndani ya nafsi yangu sikusudia kumwacha, nilikuwa namchimbia mikwala tu asitoke, basi talaka ile haikubaki. Lakini akisema ni kwa dhati na narudia kusema na Mungu anajua nafsi yangu nilipokusudia, nikisema akitoka nimemwacha na nimemwacha kweli kweli, mwanamke anatakiwa aondoke. Ndugu Waislamu, at-talaq al-mu'allaq ilitokea katika zama za al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, alipofatwa na watu watatu wakawa wanamchallenge katika baadhi ya masala yanayotaalluq na talaka. Angalia Abu Hanifa, imamu wa kwanza katika mtiririko wa maimamu wanne. Wanawachuoni wenzake wamemsifu mpaka wamesema al-fuqaha'u 'iyalu Abi Hanifa. Watu wa fiqhi wote ni watoto kwa Abu Hanifa. Alifuatwa na mtu akamwambia, mtoto wangu yumo juu ya ngazi. Qala laha zawjuha, idha sa'atti fa anti taliq wa idha nazalti fa anti taliq. Mwanangu mume amemkuta anapanda juu ya ngazi. Akamwambia mke wangu, ukiendelea kupanda ngazi nimekuacha. Na ukishuka nimekuacha. Talaka ya mtoto wangu imefungamanishwa na ngazi. Abu Hanifa niokoe, tufanye nini? Al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit akasema, baba wewe au kaka au mjomba au baba mdogo ambaye anaweza kumshika yule mtoto, basi ambebe mtoto wake amshushe, atakuwa kashushwa bali hakushuka, na talaka haiwezi kutoka. Akaenda mwingine akasema, imra'atun ala tamra, mke anakula tende. Mume akamwambia, in bala'tihi fa anti taliq wa in tafaltihi fa anti taliq. Ukiendelea kula hii tende, ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Abu Hanifa, tufanye nini? Talaka ya mke wangu imefungamanishwa na ulaji wa tende. Akasema akate tende hiyo vipande viwili ndani ya mdomo wake, kipande ameze na kipande ateme, yote mawili kayafanya wakati mmoja, hawezi kuachwa. Mwanafunzi wake alichelewa usiku wa manane kurudi nyumbani kwake Abu Hanifa. Mke akamwambia, kwa kuwa umerudi muda huu umeniacha roho juu juu, nimeweka nidhiri sitokusemesha mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri. Kila kimbembeleza anaitika kwa mabega tunamwambia, sisemi chochote.
kashaamua. Naye akamwambia, ukiendelea kunikalia kimya mpaka utekeleze hayo uliyoamua kuyatekeleza, si mke wangu tena. Muda unakwenda, alfajiri unakaribia, nusu saa imefika kabla ya alfajiri. Mwanamke ni ngangari, hataki kusema. Mwanaume akaona atamkosa mke, akamfuata al-Imamu Abu Hanifa. Sasa Abu Hanifa ataokoa vipi ndoa ya watu wawili hao? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa al-barrur karim. Akamwambia mwanafunzi wake, tangulia nami ninakuja. Utafanya nini? Hawezi kukusikia na kujibu kama bubu. Akasema, si kazi yako wewe, nenda, mimi ninakuja. Abu Hanifa akachukua pembe ya ng'ombe na akafika dirishani kwa mabwana hao wawili na akaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Mke anasema, ah, alhamdulillah, nidhiri yangu imetimia na mume wangu nisamehe. Anamkimbilia mume kumkumbatia, na mume anasema, na mimi nidhiri yangu imetimia, si kweli, sio adhana ya kwanza alfajiri, bali ni hikma za Abu Hanifa, na ndoa ikawa yenye kubaki. Ndugu wa Islam, challenge zikazidi kwa bingwa wa fiqh huyo. Akaenda mwanaume mmoja akamwambia, Imam, nakwenda mtoni kwenda kukoga, hivi natakiwa nielekeze kibla uso wangu ninapokonga katika mto, au kibla niipe mgongo, au kibla niipe ubavuni, nioge oge vipi? Abu Hanifa akaona sasa maswali yanakuwa sasa ya kitoto sana, akamwambia, bora ugeukie pale ulipoweka nguo zako, mwizi asije akakuibia. Ndugu Islam, hukumu ya rejea, talaka rejea ziko aina tatu kwa mujibu wa wanawachuoni. Wanasema kwamba rejea manake ni kumrejea mwanamke ambaye ameachwa talaka moja au mbili, unaruhusiwa kumrejea. Hukumu yake katika Uislamu, Allah ameruhusu, anasema, wa buulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha. Waume wakitaka kuwarejea wake zao wana haki zaidi ya kufanya hivyo ikiwa lengo lao kupatana na kumaliza mgogoro. Hivyo mwanamke akiachwa, mume wakati wowote anaruhusiwa kumrejea, wala si amri ya mwanamke bali ni amri ya mwanaume. Wanawake wengine wanakuambia, usiniache, sasa mimi naamua na mimi usinirejee. Rejea haipo katika mikono ya wanawake bali ipo katika mikono ya wanaume, kama vile talaka ilivyokuwa katika mikono ya wanaume, haimo katika mikono ya wanawake. Ndugu wa Islam, rejea hii ina sharti zake, na wale wachuoni wametufundisha kwamba ni sharti sita. Sharti ya kwanza kabisa, talaka ambayo unaruhusiwa kumrejea mke wako, an yakuna nikahu sahihan, kwanza ndoa yenyewe iwe sahihi, ndipo unaruhusiwa ukimwacha talaka moja au mbili kumrejea mke wako. Hilo la kwanza. La pili unasema, an yakuna talaku bila iwadin, fa in kana bi'iwad kal khul'i fala raj'a. Talaka isiwe iliyonunuliwa na mwanamke. Mwanamke kisheria anaruhusiwa kwenda kwa kadhi, amwambie kadhi wa Kiislamu kwamba mume wangu hajanikosea, sijamkosea, lakini nafsi yangu basi sina mapenzi naye kabisa, na hisi nikiendelea kuishi naye nitapata dhambi, nitashindwa kumtekelezea haki zake. Mimi naona kujiepusha na moto mimi na yeye kumwepusha na moto ni aniache tu, na mimi nalipa fidia, namrejeshea mahari yake. Ikiwa talaka yenyewe imepatikana kwa muundo huo, basi rejea hapo hakuna. Na ya tatu, an yakuna kad dakhala biha, mke mwenyewe ambaye unaruhusiwa kumrejea baada ya kumwacha, uwe umeshawahi kumuingilia. Kama umemwoa mke usiku wa kwanza umekutanisha naye, basi ukasema mimi sio nilomchagua, hapo hapo ukaamua kumwacha, au umekaa naye mwezi mzima hujafanikisha kutendo la ndoa juu yake kwa matatizo mbalimbali, ukaamua kumwacha, ukimpa talaka mwanamke yule hakai eda kwa sababu hujamuingilia. Na Qur'an nasema, ya ayuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'tadduna. Enyi mliamini, kama mtaamua mtakapooa wanawake wa Kiislamu, mtaamua kuwapa talaka kabla ya kuwaingilia, hawana eda ya kukaa wao.
هي إنكوان يتاكو. أما يعني أن تكون أن يكون الطلاق الأول أو الثاني تلاكا إيو يكوانزا أو يبيلي تلاكا وكشام بتاتو مكواكو هروسي وتينكم رجيا. أما يتانو أن تكون في أثناء العدة مك أمرجي قبل إيدا ياكي كويشا نا إيدا ينيوي كما قرآن إلي بوتومبيا نحيذي تاتو وممواتي يكي ومسافي ونايسابو منجي موزي وكوانزا hedhi ya kwanza ameingia mwezi wa pili jitahidi umrejee kabla hajafikisha miezi mitatu au hedhi tatu lakini zama hizi kuna wanaume wanaacha wake zao miezi sita mwanamke yupo kijijini anakwambia sasa naamua kwenda kumrejea wakati hedhi yake au eda yake imeshakwisha wanarejeana na wanafanya zina na hayo yapo na wala hakuna kitu chenye kuitwa katika Uislamu kumrejesha mke kwa wazazi wake ili akamfundisha adabu katika Uislamu kitu kama hicho hakuna wako wanaume wa tabia hizo akishaona uchumi wake una matatizo anatafuta sababu yoyote kugombana naye anasema rudi nyumbani mpaka baada ya miezi miwili nitakufuata baba mko anauliza vipi mbona mwanzako umemrudisha ana matatizo mfundisheni adabu kwanza mke kama unamrejesha kwa wazazi wake basi kwa kumwacha kama hakuna kuachana yeye aende akapumzike kama half time hiyo hakuna katika Uislamu na huko ni dhulma mnafanya baadhi ya wanaume kesi kama hii niliwahi kuhukumu baada ya mwanamume mke wake kuwa mjamzito anamrejesha kwa mama mkwe baba mkwe ameshafariki mama anasema kwanza unavyosema kwamba tumfundishe adabu ina maana unanikosea mimi sikumfundisha adabu mwanangu Na ni kweli kabisa kama unahisi hana adabu vipi ulimuoa mara ya kwanza alafu huyu anakwepa kuhudumia huu ujauzito huyu hapa alipo anatakiwa apate supu apate vitu ambavyo vina nafaka ndani yake anakwepa yeye analetea mimi amekuwa kazi kama beberu akishapanda yeye hajui tena mtoto akapatikana wa kiume wa kike hata akikutana naye njiani hajui ndo yule usiye katika Uislamu kitu kama hicho hakuna Ndugu Islam, ama ya sita ili umrejee mke basi talaka yenyewe iwe talaka iliyokuwa wazi na isiwe talaka ambayo ina fashi bi maana kwamba mwanamke anaruhusiwa kwenda kwa mume ikiwa anaruhusiwa kwenda kwa kadhi hapa ndipo mambo yote haya hayafanyiki bila ya kadhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie waislamu wapate kadhi ili migogoro yote iweze kuondoka. Kama mwanamke anaruhusiwa kwenda kwa kadhi, anamwambia bwana haswali. Katika mambo ambayo anatakiwa mwanamke aombe talaka kwa mume, pindi ikiwa mwanaume haswali. Anakunywa pombe. Mwanaume hajui mambo ya Mungu wala ya Mtume. Yuko mbali na dini. Mwanamke mwana wa dini, haistahili kuishi na mwanaume kama huyo. Kila kimwambia niache, hataki. Anakwenda kwa kadhi anafanya fasqul iqdi, anavua au kuvunja au kufuta hiyo ndoa. Sasa ikiwa talaka yenyewe patikana kwa mazingira hayo basi rejea hapa hakuna ndugu waislam moja kwa moja niingie katika eda eda manake maakhudhun min al-idadi lianna waqt al-iddati ma'dudun muqaddar eda manake ni idadi au mahesabu hii ndio maana eda kilugha kisheria ni zile siku ambazo siku maalum anazokaa mwanamke nyumbani kwake na akajiepusha na baadhi ya mambo ikiwa amefiwa Hukumu ya eda ndugu waislam wajibatun ala kulli imra'atin faraqaha zawjuha bi talaqin aw khul'in aw fasqin aw wafatin ni lazima juu ya kila mwanamke akaye eda ikiwa ameachwa na mume talaka ya kawaida au amefiwa na mume au mwanamke mwenyewe amefanya khul'u amekwenda kwa kadhi kusema sasa sina mapenzi naye tena siwezi kuishi naye niko tayari kumrejeshea mahari yake hayo yalitokea zama za mtume mwanamke anaenda kwa mtume anamwambia mume wangu nimemchoka sina mapenzi naye na haya yanatokea mtume akasema uko tayari kumrejeshea shamba aliyokupa akasema naam akasema mrejeshee akamrejeshea mahari yake ilikuwa shamba akawa mwanaume ameamrishwa kumwacha ikipatikana kwa njia hiyo pia kwa sababu tayari imepatikana khul'u lazima kaeda au fasqi mwanamke anakwenda kujivua kwa nguvu kwa tabia mbovu za wanaume fasqi hutoi fidia mwanamke khul'u anatoa fidia kwa mume kumrejeshia mahari mwanamke wa aina hiyo anatakiwa akaeda kwa nguvu
Eda ndugu Waislam, baadhi ya wanawachuoni wanasema iko aina mbili, eda kuachwa na eda ya kufiwa. Ama eda ya kuachwa, Qur'ani tukufu suratul Baqara 228 inatuambia walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wanawake walioachwa ambao wanatokwa na hedhi kama kawaida, hawapati usumbufu katika kutokwa na hedhi, basi wakae hedhi tatu, miezi mitatu yani ya kupata hedhi ndio eda yao. Na mwanaume kama hataki kumrejea mke wake, basi asubiri ile eda yote iishe, si mke wake tena. Na kama anataka mrejee kabla ya hedhi tatu kufika. Ama eda ya kufiwa, mwanamke kisheria anatakiwa akae miezi 4 na siku 10. Awe mume aliwahi kumuingilia au hakuwahi kumuingilia, lazima atakaa eda ya kufiwa miezi 3 na siku 10. Ni suratul Baqara 234, walladhina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Wanawake waliofiwa katika nyinyi, basi wakae eda miezi 3 na siku 10. Lakini miezi 4 na siku 10. Waislam, kuna mambo ambayo ni lazima juu ya wanaume. Sasa hivi mwanamke akiachwa, anachukua nguo zake, anatimka nyumbani kwake. Hilo ni kosa kwa mwanaume mwenyewe na ni kosa kwa mwanamke mwenyewe. Lazima mwanamke yule uliyemwacha, eda ya kumrejea, talaka ya kumrejea, umemwacha talaka ya kwanza, basi eda yake hii ya miezi 3 au ya hedhi 3 atakaa nyumbani kwako wewe. Kila kitu anakufanyia, anakupikia, ajipambe mbele yako pamoja na umemwacha. Lakini kitu ambacho kimekatazwa kumuingilia tu. Na msilala chumba kimoja. Kila mtu chumba chake. Qur'ani nasema ya ayuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin wa ahsul idda. Angalia aya inayofuata. Wattaqullaha la tukhrijuhunna min buyutihin. Nyinyi wanaume, nyinyi mugopeni Mwenyezi Mungu, mtakapowaacha wake zenu talaka ya kwanza au ya pili, msiwatoe katika majumba yenu. Alafu wanawake nao wakakemewa, wala yakhrujna, wala wao wasithubutu kuondoka, illa ayatina bifahishatin mubayina, labda mwanamke afanye tendo moja baya sana wakati yumo ndani ya eda la kupingana na Uislamu, kama uchafu wa zina, hapo hatakiwi tena kukaa eda nyumbani kwako, mfukuze akakae katika nyumba ya wazazi wake. Kipindi ambacho anakaa eda katika nyumbani kwako, unatakiwa umlishe, umvishe, unamsalimia, mnacheka, anakufulia, akae kichwa wazi, akae mbele yako akiwa na kimini, yote inaruhusiwa, ila kumungilia hutakiwi. Nini hikma ya Uislamu? Hikma ya Uislamu, akipita pita mbele yako mara kwa mara, ukahisi mbona anakuwa chombo kipya kipya huyu, basi unabanisha kurejea. Kilichokuwa mbali na macho, wanasema Waswahili, kiko mbali na moyo. Sasa unamwacha wewe talaka, rejea nyumbani kwao, huna habari naye tena. Unajikuta miezi 3 imepita, unakuja unajuta, nilikuwa nasubiri kumrejea, kumbe siku zimeenda. Lakini lazima akae nyumbani kwako. Hii lazima kina mama wajue na kina baba wajue. Ndugu Islam, ama aya ziko nyingi tu. Askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum. Wawekeni hapo hapo mlipo nyinyi, mkiwaacha wake zenu kusubiria eda zao kuisha. Wala tudharuhunna, wala msiwafanyie vituko mkawadhuru. Litudhayiqu alayhinna, ili mwasumbue tu, wajisikie dhiki wakimbie kwenye nyumba. Wa in kunna ulati hamlin, wakiwa wajawazito, fa anfiqu alayhinna, muwalishe, mwatimizie haja zao zote, hatta yadhana hamlahunna, mpaka wajifungue. Fa in ardhana lakum, kama watajifungua, mkataka kuwachukua watoto wenu kuwanyonyesha kwa wanawake wengine, sawa. Mkitaka amnyonyeshe mama yake huyo aliyomzaa, fa'atuhunna ujurahunna, mwalipe malipo. Haya yanafanyika. Mwanamke anaachwa mjamzito, hakai tena nyumbani kwake, nyumbani kwa mume wake, anapelekwa wazazi, huwa ujulikiwa na wajomba tu na mababu na mabibi upande wa kule. Siku kwa siku mtoto kakua, anadai mtoto wangu.
soma sura at-talaq ujue sheria hiyo inasemaje. Na kisheria mwanamke mwenye ujauzito anaruhusiwa kuachwa. Ndugu Waislamu, wanawake wako aina sita katika kukaa eda. Hapa sasa ni azime masikio vizuri. Kuna majabu mtayaona kama mimi nilivyoona katika vitabu vya wanawachuoni. Wanawake wapo aina sita katika kukaa eda. Aina kwanza kabisa alhamil, mwanamke mjamzito, eda yake ya ajabu. Wa iddatuha min mautin au talaqin ila wad'i alhamli. Mjamzito akiachwa tokea mimba ina mwezi mmoja, basi anakaa ndani ya eda mpaka ajifungue. Aachwe kikawaida tu hivyo, au akiachwa kwa kufiwa na mume, yaani mume amekufa hali ya kuwa mke mjamzito, basi eda yake mpaka ajifungue. Sasa bahati ya mwanamke, mwanaume anaweza kafa akiwa yumo ndani ujauzito miezi minane, baada ya mwezi mmoja akajifungua, eda imekwisha. Au hata mume kafa leo, mama kajifungua baada ya siku mbili, eda imekwisha. Na inategemea mume anaweza kafa wakati mke ana ujauzito wa wiki mbili. Siku hizi hospitali wanakuambia kama ujauzito upo au haupo, wiki mbili tu. Basi kama anafariki, mwanamke yumo ndani ya eda mpaka ajifungue. Hii ni aina ya kwanza wanawake. Wa ulatu lahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Na wanawake wenye ujauzito eda yao mpaka wajifungue. Ama aina ya pili, almutawaffa anha zawjuha bila hamlin minhu. Mwanamke ambaye amefiwa na mume lakini hakumwacha na ujauzito. Muddatu iddatiha 4 ashhurin wa 10. Muda kukaa kwake eda ni miezi 4 na siku 10. Ikiwa hana ujauzito na mume akafa, ni kama tulivyotangulia kusema, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan tarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10. Na wale waliofiwa katika wanawake zenu, basi wakae eda yao miezi 4 na siku 10. Aina ya tatu ya wanawake wanaotakiwa kukaa eda, man faraqaha zawjuha hayyan, ni mwanamke ambaye mume amemwacha hali ya kuwa yuko hai. Wa hiya tahidhu, hali ya kuwa bado anapata hedhi. Fa iddatuha 3 quru, eda yake anatakiwa angalie hedhi tatu. Kaachwa akiwa msafi, hedhi ya kwanza, ameenda katika mwezi unaokuja, kaenda katika siku zake ya kwanza hiyo, ametaharika, ameenda tena katika siku ya pili, mwezi wa pili huo, ameenda tena katika ya tatu, hii ndio eda yake. Akienda mara tatu katika hedhi kabla hakumrejea, basi mwanamke si mke wake. Huyu ni mwanamke ambaye anaachwa lakini ana uzima kutokwa na hedhi kila mwezi. Ama mwanamke ambaye ameachwa na mume hali ya kuwa mume yuko hai, yumo ndani ya eda, mume akafa, atakaje eda? Kwanza yumo ndani ya eda kuachwa, kabla eda kuachwa kuisha, mume akafa. Wanawachuoni wote wanakubaliana, tokea mume anakufa, siku ile ile anaanza kukaa eda ya kufiwa, ana hisabu ya kwanza mpaka ya miezi 4 na siku 10. Ikiwa mwanamke mwenyewe talaka aliyopewa anaruhusiwa kurejewa. Ikiwa mwanamke mwenyewe talaka aliyopewa na mume wake ni talaka tatu, amekaa katika eda mpaka eda yake ishe, mume hawezi kumrejea. Mwanamke akiacha talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, lazima kae eda. Eda ikiisha, khalas, yeye na yule mwanamume hawajiwani mpaka aolewe na mwanamume mwingine upya, amwache kwa hiari yake, akae tena eda, alafu waanze kumrudia. Sasa mume akifa hali ya kuwa mke ana talaka tatu, hatakiwi tena kumkalia eda ya kufiwa kwa sababu si mke wake tena, talaka zenyewe zishafika tatu. Na wanaume hapo lazima nitumie mimbari ya veterinari kuwakemea baadhi ya wanaume. Anaweza kamwacha mke wake talaka tatu, bado anamhitaji, anamtuma rafiki yake kwenda kumuolea. Na Mtume anasema la'ana Allahu al-muhallila wal-muhallala la. Allah amemlaani mwanaume anayemtuma mwanamume mwenzie akamuolea yule mwanamke ili awe halali kwake. Wote wawili wamelaaniwa. Tena wengine wamesoma dini, mashehe tunapata kuwasikia, ndio anakwambia bahati mbaya imecheza faulo, sijui imetoka talaka tatu, anatuma mwanafunzi wake anampa mahari niolee. Na sharti unajua ni nini? Sharti lazima muingilie.
hawezi kumwacha. Alafu anakaa naye mwezi moja miwili, anamwachia yeye, anamhalalishia. Wewe uliooa kwa lengo hilo umelaniwa, na wewe uliompa kazi hiyo umelaniwa. Na nasikia wanaume wengine wanageuza kibao, wanasema simwachi tena. Mimi hawa nawapa dole. Safi sana. Kila kitu agharamie yeye, afushoni mruke, mwambie dhambi kuacha. Ama aina ya nne ya mwanamke anatakiwa kukaa edha, ndugu Waislamu, ni mwanamke ambaye mume amemwacha lakini hapati hedhi. Lazima tuangalie. Anayekaa edha yake hedhi tatu ni yule anayepata hedhi. Sasa huyu hapati hedhi, bibi kizee, babu kizee, kamchoka mzee mwenzie, anamwacha, ana miaka 50, kashakoma, edha yake inahesabiwa vipi wakati hapati hedhi? واللائي يئسن من المحيض من نسائكم ان ارتبتم فعدتهن ثلاثه اشهر. Unamhesabia miezi mitatu tu. Anayehesabiwa miezi mitatu ni yule ambaye ameachwa, hajawahi kuwa na hedhi, ima bado mdogo, hedhi hajaanza kupata, au mkubwa sana hedhi imesimama, au haoni hedhi kabisa kwa sababu hajui sababu ni nini. Kipimo chake ni miezi mitatu, anaangaliziwa edha yake. Yule ambaye edha yake inaangaliwa hedhi tatu ni yule ambaye tokea zamani anapata hedhi na hana tatizo katika hilo. Ama ya tano, ndugu Waislamu, man irtafa'a haidhuha wa lam tadri sababa raf'ihi. Mwanamke ambaye alikuwa anapata hedhi, ghafla tu hedhi imesimama, si kwa sababu ya utu uzima, bado umri wake anatakiwa apate siku zake kila mwezi, sababu ya kusimama haijulikani, au ya kugoma kutoka. Ameenda hospitali kila sehemu, anaambiwa bwana sababu hazionekani, anapewa madawa na hedhi haitoki. Anakaa hivyo hivyo mwaka mmoja, miwili, mitatu, hapati hedhi. Huyo akiachwa na mume, basi edha yake anakaa mwaka mzima. Tuelewane? Mwaka mzima. Wanawachuoni wakasema miezi tisa itakuwa ni kwa ajili ya ujauzito, kipimo cha ujauzito si miezi tisa? Na miezi mitatu ni kipimo cha kukaa edha wale wanawake ambao wanatokwa na hedhi. Kwa hiyo anaambiwa kwa kuwa hedhi yake imesimama bila ya sababu inayojulikana, si utu uzima, si ugonjwa, imesimama tu hivyo hivyo, basi akiachwa na mume edha yake sio miezi mitatu wale hedhi tatu, bali itakuwa ni mwaka mmoja. Na hayo ni hukumu ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu arda, alihukumu hivyo, na hukumu hiyo mpaka leo katika vitabu vya fiqh vya wanawachuoni inatumika, na hakuna hata mtu mmoja katika masahaba aliyompinga Sayyidina Umar kwa kutoa hukumu kama hiyo. Ama ndugu Waislamu, mwanamke wa sita, imratul mafqudi, mwanamke ambaye mume wake amepotea, hajulikani yuko wapi, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mke sasa anahitaji haki zake, huduma mbalimbali hazipati. Sasa hapo ndo unaweza kuchanganyikiwa hukumu ya wanawachuoni walioitoa kupitia kwa hukumu ya Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab. Anasema wakae wana wa ndugu na yule mwanamke na kadhi wa Kiislamu, waangalie, hakuna mawasiliano, hamna barua, hamna simu, hakuna mtu atakao bahati mbaya aliyomuona angalau ta South Africa, hajulikani yuko wapi, basi kadhi anampa hukumu akae edha miaka minne. Baada kumalizika miaka minne, ametokea, hakutokea, ni bye bye, mwanamke anaolewa upya na mwanaume mwingine. Lakini kipimo hicho anaachiwa kadhi ikiwa hisia za kadhi zitapelekea mwanaume labda amekufa. Kimya hichi chote, atakuwa amekufa. Basi kama ndivyo hivyo na wakakubaliana na kadhi hilo, basi anatakiwa akae miaka minne edha hiyo. Na vile vile mwanamke ikiwa subira itamshinda, mwanaume hana habari naye, mwaka mmoja, miwili, hatumi chochote, hana habari naye kwa lolote lile, anaona kero kukaa peke yake, kinachotakiwa kwa mwanamke yule aende kwa kadhi wa Kiislamu na akamlalamikie. Kadhi wa Kiislamu atafanya fasqu al-iqd, atafanya fasq bimaana atavunja hiyo ndoa na kuifuta. Mwanamke anakaa edha kama aliyoachika, akimalizika anaolewa na mume mwingine. Hapa angalia sasa faida ya kadhi. Sasa hivi ndo kadhi hayupo na watu wanatoroka, wanakwambia wanaenda kuzamia mabaharia na wanawake wanapata taabu peke yao huko. Ndugu Waislamu, sehemu ambayo mwanamke anatakiwa akalie edha, ikiwa mwanamke amefiwa na mume, edha yake ya kufiwa miezi 4 na siku 10, akalie katika nyumba ile ile ya mume wake.
ni hadithi aliyopokea al-Imam Malik katika al-Muwatta yake kwamba mtume alimwambia Arifa bintu Malik ibn Sinan alipofiwa na mume kamwambia kaa hapo hapo, labda kwa dharura, ikiwa nyumba mume wake hakuna mtu, walikuwa wawili tu na watoto, hawezi kupata atakaa mpweke, hawezi kupata huduma zake zinazotakikana juu yake, basi kwa dharura hiyo anaruhusiwa kuchukuliwa na upande wa aina yote katika wakwe zake au ndugu zake yeye. Ama ndugu wa Islam, mwanamke ambaye aliyoachwa talaka tatu, eda yake kwenda kukalia kwa ndugu zake kabisa, sababu hakuna matumaini kurejeana na mume wake. Na mwanamke ambaye ataachwa talaka ya rejea, kwamba yumo ndani ya eda, kama tulivyotangulia kusema, lazima akae eda hiyo katika nyumba ya mume wake. Mambo ambayo ni haramu kwa mwanamke ambaye yumo ndani ya eda. Namalizia khutba yangu kwa hilo. Kitu cha kwanza kabisa, atib, mapambo ya aina yoyote. Mwanamke aliyokuwa ndani ya eda ya kufiwa, kafiwa na mume, yumo ndani miezi 4 na siku 10, anaharamishwa kutumia manukato ya aina yoyote. Hadithi aliyopokea al-Bukhari na Muslim. Anakatazwa kupaka hina, ima mikononi, miguuni, katika kucha au kichwani. Anakatazwa kuvaa mavazi yoyote yenye mapambo mazuri ndani yake. Anakatazwa kuvaa pete, hereni, anakatazwa kuvaa mapambo yale ya kiwanawake, silver, chaini na vitu kama hivyo, vyote anakatazwa kuvaa. Ni hadithi ya Ummu Maslama ambayo amepokea al-Imam Abu Daud kwa sanad iliyokuwa sahihi kabisa. Ndugu wa Islam, wanawachuoni wanasema wala yushtaratu laha fi thawbin muayyan au hay'a muayyana, wala mwanamke aliyekaa eda ya kufiwa hajapewa sharti avae vazi maalum kama tunavyofanya zama hizi, au akae ukaaji maalum. Anaruhusiwa kuvaa vazi lolote, ili mradi tu isiwe vazi ambalo ina uwekundu ndani yake kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, na isiwe vazi ambalo ina mapambo, iwe vazi simple sana la kawaida ambalo linamstiri. Anaruhusiwa kukaa kichwa wazi nyumbani kwao, nyumbani kwake, kwa baba yake na kaka zake. Anaruhusiwa kupiga deki, anaruhusiwa kufua, anaruhusiwa kupokea simu, anaruhusiwa, sio kama zama hizi watu wamezusha mambo ambayo hayamo katika dini. Anapotoka mwanamke chumbani kuelekea chooni, basi lazima watoke wanawake wawili wanamwangalizia, kuna jeo hapa au kuna pake dume, paka dume na simone eti mwanamke mwenye eda au jogo, wanafukuzwa, hayapita, ajifunuka kama vile mula Umar anatafutwa. Kafuniko kabisa mwili mzima, anakwenda na nyata ndio chooni. Akija kudondoka mtamvunja bure. Au jua isimuone, au mwezi. Kwa nini? Mwezi unawasile wanaume. Jogo mwanaume. Paka dume mwanaume. Sasa hikma yake nini? Hawa wanaweza kuja kumposa huyu. Au anaongea sauti ndogo, hujambo? Si jambo. Ndio nini? Uislamu hujasema hivyo. Zaidi haya nilikuelezeni ndugu wa Islam, hakuna chochote ambacho anatakiwa mwanamke afanye katika eda yake. Ndugu wa Islam, anaruhusiwa kuweka mafuta ya nazi kichwani, ili mradi sio yananukia. Yako aina mbili, kuna yale ambayo yanukia sana, kuna manukato ndani yake, na kuna yale ambayo ya original. Sio anakaa miezi 4 na siku 10 bila hata kutia mafuta kichwani, kichwa kitaanza kumuuma, ataanza kupata mamba katika kichwa chake. Mtume sala salam katika hadithi sahihi hizo hakuelekeza hayo. Na ninamalizia na kwambieni nini hikma ya Uislamu kumwambia mwanamke aliyofiwa na mume akae eda miezi 4 na siku 10. Hikma ya kwanza kabisa, wanawachuoni wanasema at-tahqiqu min bara'ati rahimil mar'ati kay la takhtalita al-ansab. Cha kwanza kabisa kinatakiwa ipatikane uhakika kwamba mume aliyokufa hajaacha mbegu katika kizazi cha mwanamke yule, ili nasabu za watu zisichanganyike. Miezi 4 siku 10 kama aliacha ujauzito lazima itajulikana tu. Jambo la pili, ta'dhimu amri aqdi an-nikah. Kutilia uzito ndoa kwamba ni jambo zito, kwamba mwanamke akifiwa na mume basi hatakiwi tena aolewe siku ya pili na mwanaume mwingine, kuonyesha kwamba ndoa ni jambo zito, ina taratibu, ina nidhamu na ina hatua maalum.
جنب تاتو تطويل زمن الرجعة في الطلاق الرجعي ليكون أمام الزوج فرصة للتفكير والتراجع إكوا إذا ينيوني إذا يكون واتا بس pia inakuwa fursa kwa mwanaume akae atafakari amrejee mama watoto wake katika kipindi hichi cha miezi mitatu kabla ya eda kufika ili aweze kupata maamuzi mazuri ya kumrejesha mke wake. Na jambo la nne ni kuonyesha namna gani mume aliyekufa alikuwa ana utukufu katika Uislamu, na ndio maana mwanamke amekatazwa asiolewe na yoyote mpaka miezi minne siku 10 ipite, mpaka anakatazwa asiende katika sherehe yoyote, asiende asijipambe kwa namna yoyote kwa ajili ya kumtukuza na kuonyesha heshima kwa mume yule aliyepita. Ndugu Waislamu, mwanamke aliyekuwa ndani ya eda anaruhusiwa kutoka katika nyumba yake eda ya kufiwa, anaruhusiwa kutoka katika nyumba yake kwa dharura iliyokuwa maalum, kama kuna mgonjwa na musu anataka akapate thawabu hiyo atoke hali kuwa majistiri na asijulikane kabisa. Hilo la kwanza. Ila wanawachuoni wameharamisha kabisa kutoka usiku, kama kutoka kwa dharura wanasema atoke usiku. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata baynina, Allahumma wa'alif bayna qulubina, Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa'izz al-islam wal muslimin wa'adhill ash-shirka wal mushrikin wadammir a'da أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.